kawaida kabisa, yani ndio mara haijafanya vizuri kwa sababu beat ile ilishawahi kutumika katika nyimbo zao Diamond na Lava Lava. Pili, hakuna jipya kwenye uimbaji Diamond na Lava Lava, ile nyimbo yao shana inaitwa nini, hata hujui, na aisee Bongo Flava inaitwaje? Ana Bongo Flava sevi nishasahau. Sio kasahau yani ya Lava Lava akamshikisha Diamond, yes, si bati na madem, si nye ya? Nasikia nye. Kwa ni nyimbo ya kawaida sana, ndio maana hajafanya vizuri. Ndio maana bosi wake Diamond akaona aje na Komasava. Kwa Harmonize naye hajachelewa sana, kaja na No Disconnected. Ushanaelewa, nikaona ujio wa Darasa na Zuchu. Kwa hiyo Komasava ameniuliza ni ngoma ambayo kwa sababu ya promotion kubwa, Wasafi wanajua promotion, ndio maana imefikia hapo ilipokuwa, na pia ile challenge yake ni nzuri, ndio maana imependwa na watu wengi wanaopenda muziki wa kuchezeka. Ya ukija nyimbo ya Darasa na Zuchu, tunasemaga kitaalamu magoli yangu, yani magoli bora. Cristiano Ronaldo ni mfungaji bora wa magoli wa muda wote kuliko hata Messi, lakini Ronaldo mwenyewe japokuwa ni mfungaji bora wa magoli, ana magoli yake makali ambaye yafunga, najua kabisa hili ni kali. Yes, mpaka likawekwa kwenye kumbukumbu, na ndio maana nakutaga ligi yote duniani, goli bora la wiki, goli bora la mwezi, goli bora la msimu. Shana roho nzuri. Hayo ni magoli ambayo ni magoli konki kabisa. Kwa Darasa na magoli kwenye nyimbo, ana nyimbo zake ambazo ni konki kabisa. Lakini kwa hii na Zuchu kwangu mimi ni ya kawaida sana. Wakati wako studio wanaposti, na muona Mbosso yupo East Keys na wengine, nikajua hapo kutatoka dude. Lakini hata nyinyi wenyewe mnaona ni ya kawaida sana mtaani, tofauti na nyimbo kama mbili tatu zilizotoka hapo nyuma za Darasa, na toka Darasa amehiti na muziki. Hii nyimbo production kali, beat kali, Zuchu kaimba vizuri, Darasa vizuri, lakini ni ya kawaida. Ni goli lakini la sio goli lile konki. Kwa mfano mimi nikisema magoli yangu konki, ndio kama hiyo mwanangu una nidhamu, amri kumi za Mungu, nakupenda tupua kama ngumi, tuzo tatu ni goli konki, nakupenda mpenzi usiyependa sasa simi kama mzizi ni goli konki. Ushaelewa vizuri? Ukija Mashaka mkamate mabega, huyo mshike kiuno, huyo konki hilo, cheka kidogo nione wako mwanya, goli konki hilo. Ukija konki la Rayvanny ni goli. Ushaelewa? Japokuwa nina album tano, kwa hiyo kuna nyimbo kwenye album zangu sio magoli kumi, lakini hizo nizo zitaje. Ukiniita kwenye show, hizo nyimbo kumi tu nasepa na kijiji. Unapoendaga kwenye show, unajua kabisa mashabiki zako wanataka nyimbo gani. Kila msanii, sio mimi tu, kila msanii unajua kabisa nyimbo gani naotaka. Kwa hiyo tuna nyimbo za show na kuna nyimbo za kusikilizwa ndani ya album. Kwa hiyo nyimbo kama ya Darasa na Zuchu, hilo kama Darasa na album, hiyo ni ya kuweka kwenye album, sio ya kwenda kwenye billboard, sio kwenye top 20. Shanaelewa vizuri? Kwa hiyo yani ni goli la kawaida. Kama hiyo ya Lava Lava na Diamond, hilo ni goli kawaida. Mchezaji yote anafunga. Yoyote. Shanaelewa? Shanaelewa? Kwa hiyo mimi ninapenda kwa show najua. Yaani nyimbo 15 kuna luka luka. Shanaelewa? Yaani hapo ni yani nyimbo kibao. Kwa hiyo mimi nikipanda jukwani, shori sali moja na maliza kaza, ndio maana mimi huwa sina dhiki na show, sababu hata leo hii nisipotoa nyimbo mpya, nikidondoka Kenya hapo nina full package nyimbo 15, na zote wa Kenya wanazijua, wa Rwanda wanajua, wa Burundi, wa Kenya, nikienda Ulaya huaga mnono. Yani sina nyimbo moja, nyimbo mbili, kama Bob Junior Zavala alikuwa na hit na nyimbo moja akaenda kuperform Geita, ikawaje? Kamuulize kilichomsaidia viuno. Si mzee wa viuno. Kilichomsaidia Junior anaisa akaja kitera kule. Anaiti na ile nyimbo yako nini ilikuwa inaitwa Bob Junior? Nyimbo yake kabisa. Si nini? Bonge ya nyimbo ile imetoka kidogo. Ndio akadondoshwa Geita. Watu hivi ukumbi unaitwa Ambassador. Kaimba moja tu namaliza. Kufika watu wamejaa hiyo saa saba, yani hamna pa kukanyaga. Bob Junior, Bob Junior ana wimbo mmoja
kafika pale mzee kaimba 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 hiyo nyimbo yake karudia mara mbili ya tatu asanteni sana kaweka mike watu wakamtangizia anaingia tu kwenye gari rudi bado hela yetu mwimbaje hivyo mwimbaje watu wa mgodini bado hela yetu oh sijui nini huko na huko alirudishwa jukwani pale kabebwa juu juu kwa sababu ujuni kaongea na DJ Kuroko ikabidi aweke sasa babiti ya kucheze kale ndio akaanza viuno vyake sasa Mwujuru kumtajia hiyo story akaja kigeita. Okay. Mwingine kipindicho anaita alikuwa Toxi. Toxi unamjua? Amumjui. Bahati nzuri, yani bahati mbaya kwake ilikuwa nyimbo yake ni kubwa kuliko jina lake. Aliimba sababu ya ulofa. Sababu ya ulofa. Yule ndo Toxi. Watu wajua jina lake. Kwa hata ukiweka bango Toxi anakuja watu hii nani huyu? Mpaka uandike sababu ya ulofa. Sasa kuna wasanii wengine wanagundu hilo nyimbo inajulikana kuliko jina lako. Toxi watu wamjui. Sona yeye alikujaga Mwanza ikabidi mpaka nimtetee. Mimi nilikuwepo kwenye show Nyakato Mwanza kama akiona anajua. Kwa hiyo watu wakamkata kwanza ni mfupi. Unajua kuna shooting kwenye TV hivi. Director anavyokushuti anakushuti unaonekana mrefu. Sasa unaenda kwenye show wanakuona wewe ni kambilikimo. Umepigwa. Tumepigwa sio yeye sio utapigwa chupa pale nini nini. Ndio alivyokutana nalo nani Toxi. Nyakato Mwanza ukumbi unaitwa Mashi Hotel. Kwa hiyo kabidi mimi niitwe nikashika mic pale nikamwambia jamani ndio yeye. Tena kipindi hicho linatokelo tukio. Shagi yule wa Jamaica alikuwa amekuja fiesta ya Mwanza system Kirumba. Na ndio likamtokea Toxi. Kwa hiyo hivyo vitu vipo kwenye muziki wetu. Okay. Yeah. Sawa. E bwana tumemwona na mdogo wako bwana mdogo wako Harmonize anakuja na album ambayo ameipa jina Mziki wa Samia. Au sio bwana umeionaje kwanza au umesikiaje baada ya kuambia mziki wa Samia yani jina lenyewe ameita jina la album ameita mziki wa Samia ni kwamba amesema nyimbo zake zote ameimba kwa ajili tu ya kazi aliyoifanya Samia mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya ni wazo lake kwa hiyo kwa title tu ya album ni kwamba kama yeye alivyosema kwamba nyimbo zote ni kwa ajili ya Mheshimiwa Rais. So sio kitu kibaya kwa msanii kumsifia kiongozi au mtu fulani kwenye tungo, kwenye nyimbo zako. Sio dhambi wala sio kosa. Kama yeye kipindi kile amefariki hayati Magufuli alichora jichora mpaka tatuu. Kwa hiyo hiyo ni love ku appreciate mtu anachokifanya. So kama yeye kapaliyo nafasi ya kumsifu Mheshimiwa Rais kwenye albamu yake na mwingine akapata nafasi ya kusifia Tanzania na mazuri yake na uzuri wake, kila mtu afanye kwa nafasi yake. Kwa hiyo kwa mimi hapo sioni kama kuna kitu kibaya kumsifia Mheshimiwa Rais. Yeah. Sawa. Kwa hiki alichokifanya Harmonize, unaona Harmonize amekuwa Harmonize kimziki amekuwa akiwa chini ya babake Diamond. Kwa hiyo pale Wasafi katoka kwa sababu tayari kakua. Ni sasa na mtoto umemzaa, umemlea, umemsomesha shule ikafika atoa kwambia baba mimi nataka nikae na mjomba wake kafikia kabalea anajisikia kupiga miti. Anataka awe na geto lake pembeni, awe na uhuru wake wa kuzurura usiku. Ndio tunavyotokaga nyumbani. Hata mtoto wa kike inafikia kabisa atua na kazi yake anamwambia baba mama nataka nikapange sehemu yangu. Niwe naenda kazini narudi. Hii mambo ya kurudi na wafungulia mlango sivyo naomba niende disco niende wapi no. Anahitaji maisha yake sasa. Hata mtoto wa kike anaweza kafanya hivyo. For good tu. Sio kwenda kufanya umalaya. Kwa mshahara wake, kwa kabiashara yake, akawa na kwake, akawa naenda nyumbani. Ili awe na uhuru wake wa kutoka na kurudi. Kwa hiyo mwanadamu kuna kipindi anahitaji freedom. Na ukiwa na uhuru duniani hapa lazima upendo amani na furaha utavimiliki na upendo amani na furaha ndio Mwenyezi Mungu. Lakini ukiwa gerezani kuna upendo unaokosa. Amani una. Furaha una gerezani kuna magonjo kuna nini kila mara ukiletewa hata maji ya kunywa unayanywa kwa wasiwasi kwa sababu kipindupindu muda wote kuna wagonjwa mle ndani ushaelewa. Kuna magonjwa kama TB na kwa hiyo uko gerezani hiyo ndio maana ya kukosa nini? Freedom.
So yeye yeah, hapo Harmonize alipo siwezi kusema kakua sasa hivi no, ni msanii kakua, ni msanii mkubwa, ana management strong. So anaendelea kufunga magoli yake. Yeah. So, nadhani ulisikia zile tambo za Harmonize kwamba anataka ingie kwenye ulingo, kwenye box au si bwana, aweze kupigana na kina Mwakinyo. Ulivyomuona vipi? Kuhusiana na ngome sasa anataka aache muziki sasa aanze kupigana na Mwakinyo. Hilo swali ni la kipuzi. Utanipotezea muda wangu, uliza swali jingine. Ujapenda wanao wanaoingia kupigana? Hilo swali nilishaulizwa, alafu swali ninaloulizwa mimi ni comedian, kususpend vitu vya comedian. Mimi ni mwanaharakati, napendago niulize vitu sensitive, vitu vyenye kuelimisha jamii. Mimi sasa hivi nataka nipeleke ujumbe kwa jamii. Niulize swali kuhusu wizara ya sanaa na sanaa, niulize swali matatizo ya wasanii, niulize swali kuhusu Mwenyezi Mungu, niulize swali kuhusu shetani. Kama nilivyofunguka toka ukiniuli tunaliuza upuzi. Eti Mwakinyo, hayo maigizo hayo. Si wanakutana jimu, wanaigiza, wanajirekodi, wanapozi. Hayo ni mambo ya kiki tu. Okay. Sababu Harmonize hawezi kupigana Mwakinyo. Yule Mwakinyo ni international boxer. Ni wa kimataifa. Kama Mwakinyo anashindwa kupigana na Twa Kiduku na mabondia wote hapa Tanzania kwa sababu sio lenki moja, atapiganaje na mtu huyo ambaye hajasajiliwa tena na shirikisho la ngumi Tanzania? Ngumi lazima ulelewe kwenye ngumi. Uwe na gym, nani uwe na timu ya makocha kama unavyoona mpira, pia ugewe leseni. Uwe na leseni ya kupigana kwa sababu ngumi kuna kufa na kupona. Ukipiga ulingoni ukafa, yule aliyekuua hana kesi. Na sasa kabla hamjapigana kuna saini pale. Kufa na kupona. So unaletea maigizo ya kwenye mitandao alafu unakuja unanipotezea muda, kuna hizo swali la kijinga kama hivyo. Next time msinulize upuzi kama huo. Kwamba ni comedy hiyo, kiki comedy makiki kiki ya kiki. Mtu hapa hapo upendage ama spendage, ujinga unaliza ujinga. Okay, sawa. Oye Dudubaya, tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama. Nadhani una mambo mengi sana ya kuzungumza kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unatoa sana elimu na unawasaidia vijana wenzako au sio, unawasaidia wadogo zako kwenye tasnia ya sanaa. Mashabiki zangu endelee kuniombea. Waliokuwa najua na